Mambo vipi? Mimi naitwa Mux ni Ubavu. Ni mjukuu wa mzee Ubavu na hii ni Ubavu TV online. Enjoy sana kuwa na sisi Ubavu TV online, na kama bado hujabonyeza alama nyekundu au kusubscribe channel YouTube yetu, enjoy. Kipindi ni ndoa na malezi yake. Ndoa na malezi ni nini? Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika mtaani? Kwa nini ndoa nyingi zinakuwa hazidumu? Leo tutakatusanue na ujue tujifunze kuhusu ndoa na malezi. Maisha ndo haya. Maisha magumu kote kote. Sasa hii ni kwa ajili ya watoto ni wanawake tu au hadi kwa wanaume? Kwa sababu tunaona pia si zamani au wazee wa zamani walipata suna ni jandoni. Hili swala kwa suna wanapata hospitali. So kama ni inakuja kwamba muogo utamu unakuwa unapungua, na ndio maana ndoa ndani hazikai sawa. Mimi hilo sikubaliane nalo na silikubali kabisa yani hilo. Kwenda haribu na mkataa. Hilo mimi sikubaliane nalo. Utamu ni ule ule. Kilichobadilika ni kubadilishana tu polini na hospitali basi. Lakini kisu ni kile kile na kinachotolewa ni kile kile. Sasa uchumba wa miaka iliyopita, uchumba ulikuwa ni uchumba hadi miaka mitatu, miaka minne, mwale jamona mtu wake kimahusiano yale mambo ya ndani. Lakini kwa miaka hii unaona kwamba uchumba mtu anatoa barua alafu nakuta ndani ya siku tatu nne mtu kaamia moja kwa moja ndani. Hii si kama ndio inasababisha kwamba ndoa ikiingia kwenye ndoa isiwe ndoa ya kudumu na ndoa yenye msukosuko kwa sababu ya unajuana kwa haraka haraka bila kuchunguzana? Hamna kitu kama hiko. Hamna kabisa yani. Ndoa ni yani, tuseme ndoa au mke wenyewe mkitulia ndani, utundueni tundo, ndoa zinaweza zikadumu. Lakini sio kwa sasa hivi. Sasa hivi fanya utundu unavyoweza. Lakini mtu anaangalia kwanza pesa, alafu mambo mengine ndo anafuata. Kwa hiyo pesa ndio kinachoangaliwa, sio maisha ya uvumilivu ndani ya ndoa. Sasa hivi pesa tu. Ukiwa na pesa unafanya lolote unalotaka wewe. Unaweza ukawa saa hizi jioni ukaacha, ukawa tena usiku, asubuhi ukaacha, maisha yanaenda. Bwana unaambiwa kwamba unaweza kuoa sasa hivi, sawa, jioni ukaacha, na unaweza kuoa jioni, asubuhi ukaacha. Hii ni Ubavu TV online. Endelea kuenjoy na sisi.